dunia inaelekea wapi? Ujui mali inaelekea? Sijui. Watu wako tuatua na wewe bado uko party after party. Leo nimepata shock. Kidogo niongee na pastor, I'll call you back. Hello pastor. Wewe unaitwa Pastor Nganga ama Kuria? Pastor Nganga. Majina yenu unikonfuse. By then nimesikia mapasta mnatuatua sana. Wewe utuatua mara ngapi? Kila wiki mara mbili. So ni nani anakupea challenge kwa hii game? Kipchoge. Ah, sio ni kawaida. No human is limited. Na kina tuli wakushtui? Hawana uwezo. Nilikuwa nacheza dance na mama yako. Unakuja kusema wewe. Chance sana.